mtu ambaye anasema ati alikuwa anataka kuchapa rais makofi, mimi nataka wewe Mkenya ujiulize kama kweli anajiona ana uwezo wa kupiga rais kofi. Wewe raia kama wewe na mimi, akikuona atafanyaje? Si umeisha? Hero si umeisha kabisa? So wewe jiepushe na hiyo yellow fever. Jiepushe na nini? Yellow fever. Tatu, mtu ambaye anapinga maendeleo yako na maendeleo ya mtoto yako, kweli utachagua yeye? Utachagua yeye kweli? Nimekuuliza, ukiangalia ile mpango ya BBI ilikuwa inatuongezea zaidi bilioni 4 hapa Laikipia. Saa hii hatungekuwa na milioni 2 hapa ya social, tungekuwa na milioni 20 ama 30 ili watoto yote ya social wapate basari. Hiyo ilipingwa na watu. Na bado wako Kenya gani? Kenya hii. Na kwa mbele ya Mungu bado wanasema ati wanataka wewe uchague hao. Utakubali kweli? Utakubali?